Ma ako tayari kusikiza mtu yote. Kwa hiyo jinsi namuomba, msikubali kwenda kwa parapara tena, na kilio yenu imesikika katika mbinguni na katika hapa dunia Kenya. Ya pili nikisema hapo na speaker, mambo ya kuelewana. Tukielewana tukifanya mambo ya kuangalia au jinsi watapata kasi namna gani. Ni mambo mingi tumeongea hapa katika hii Senate nyumba kuu ambaye atunja toa mambo vile tutafanya. Wengine wasema watu wavutwe kasi, wengine wafanywe nini. Mimi hiyo siungi mkono. Hile inaweza kwa sababu unaweza kuvuta kasi mtu, na pia hakuna mambo ya kuangalia kasi na mnagani hata ukimbakia na watu tano. Kuna watu wengine wambaya, hata kama katika Biblia kulikuwa na watu kama Judas, na alikuwa peke yake. Na akaharibu mpaka ikalete shinda katika ulimwengu. Sasa nataka kusema Bwana Speaker, tukitaka vizuri, mpaka tuanje kasi kwa wizara ya ambaye ni ya CNDF, ambaye kila constituency iko na pesa nyingi. Tuweze kuangalia, kuna vijana wanataka kufanya kazi katika masinani, wanavaa kama kazi ya kujenga, ile kutumia ile pesa, na pia hawana pesa ya kufanya kazi. Tungeomba serikali ya Kenya Kwanza, wale jinsi kutoka sasa, waheshimiwa wote katika Kenya mzima, waweze kuifanywe yaangaliwe kuonekane ile asilimia 30 ambayo inasema jinsi ama vijana na wasionjiweza ama hiyo kitu wanapata. Na kama wapati waweze kupata, hiyo ni kitu ya kwanza ya kuangalia kazi ya wa jinsi. Kitu ya pili Bwana Speaker, tukitaka kuwasaidia vijana yetu katika kaunti, tuko kaunti ya 47 na tuko na wizara 10 na siko na mambo mingi. Bwana Speaker, ningeomba magavana wote waangaliwe vile itakuwa na mambo vile wamekuwa kifanya kazi, mtu yote kwa county, na kama kazi yake imesembea, hao watu waweze kupelekwa, wengine wale wameimba pesa hao wafanyi kazi wapelekwe kotini, na pia wale wengine wafutwe kazi, ndio watoto wetu waweze kufanya zile kazi, kwa sababu wako na usunjaa na uelevu wa kisasa ya kufanya kazi. Pia tukitafuta kazi nyingine ya tatu katika national government, tumesikia rais wetu mpenda kila mtu wote, na amekubali kunyenyekea mambo ya NEA, National Employment Authority. Tunamuomba aendelee kuweka hiyo mkazo, ndio tuonekane vijana wetu kama tunajua. Mimi ni mwenye ni committee member walipa, tukianza miaka 2 imeisha, kulikuwa na shinda kule ambayo vijana wetu walikuwa naenda, walikuwa na shinda nyingi, lakini sasa serikali imetenga hiyo department na itakuwa na mambo zake. Ningeomba rais wetu, watoto wengi wanasema wana passport, watoto wetu wanasema wana kitambulisho, hao watoto wote kuonekane kama ile pesa imetengwa ya CNDF ikatwe kidogo, ndio iweze kupatia hao watoto passport, kwa sababu anasema ana pesa, na ikatwe kidogo waweze kupata vitu zote ambazo itaonyesha, hata kupimwa na hata kila kitu, ndio hao watoto tuweze kuona within miaka miezi kidogo kama watakuwa wakienda huko nje. Bwana Speaker, naunga mkono hii kitu. Ningeomba tukitafuta kazi kwa watu wetu, ningeomba ministry, tuko na wizara 21 ya serikali, ifanywe upelelezi, ionekane kutoka huko juu na mpaka chini, kazi namna gani, kutoka chini mpaka juu, ionekane kazi iko namna gani. Na kama mtu amesembea kazini, aweze kutimuliwa, na wale wengine wamepora mali ya watu waweze kupelekwa kotini, ndio sasa kuwe nafasi ya wanjensi wafanye kazi. Bwana Speaker, nataka kusema ukweli, uwezi kusafisha kikombe ndani na nje imeharibika, iko na uchafu. Ningetaka kusema katika seneta hii, seneta 67, tunavaa tusiweze kuwa tunaonyesha kidole kwa mbunge, kwa wale cabinet secretary, kwa president, kwa deputy, kwa wale wengine. Kitu ya kwanza Bwana Speaker, ningeomba tuanze kwa hii seneti ya Kenya ambayo iko seneta 67, tuko kaunti ya 47. Nataka kusema hivi, nataka niulize sisi kwa roho zetu, wakati tulisaguliwa tukiwa maseneta, tuliletwa hapa tuwe tukiangalia vile tunafanya kazi. Tuko na komiti 10, wengine komiti zingine Bwana Speaker ni watu 9 komiti, na wengine hawajaonekana. Unavaa ulisi ujulize uletwa hapa kufanya nini? Kutoka Jumatatu nataka kuambia jinsi
Senator wote wanavaa kutoka Jumanne, Jumatano na Alhamisi wanavaa wewe kazi. Nataka makaunti muulize hawa magavana na masenata wanaangalianga kazi na muna gani. Kwa hivyo nataka sinda sote tuanze hapa. Na vitu zingine tuwafanya kaunti na muna gani. Ndio tuweze kuenda kwa hali wengine. Pia ukienda ile nyumba ya MPs, unakuta mara mingi mtu anaonekana wakati wa mwisho ndio akuja kuvoti. Muulize watu wanafanya kazi gani. Kwa hivyo nataka kusema mambo ya kusemana pamoja na unga mkono kwa hii maneno. Na ninajua tukiweka Mungu mbele, Bwana Speaker, mambo ya Kenya tutaenda mbele. Na hapo economy ama mambo yote utakuta hiyo kazi kipatikana, uzuri ya county na uzuri ya national government, na pia mandeni tuko naye katika Kenya hii tutamaliza na serikali ya Kenya kwanza ama serikali ya Kenya itakaa vizuri kwa hii kipindi. Kwa hivyo sisi tuungane pamoja, tusiwe watu wa kuonyeshana kidole, ni wewe, ni huyu, mpaka tusemesane. Na nikimalizia Bwana Speaker, nataka nikumbushe serikali ya Kenya kwanza na wale wengine wote na Kenya mzima na jipatimisile singine kutimulia watu ama kabini secretary MPS haitasaidia. Ile kitu ya kwanza ni kuangalia ule mtu afanye kazi aweze kutimulia. Unaweza kuacha watu wawili na kama kazi haiangaliwe hakuna kitu watafanya. Kwa hivyo Bwana Speaker, ningeomba nikimaliza ambaye kuseme sana, nataka nikimaliza, nataka nikumbushe tena watu wa Kenya mambo ya kusema Isaia. Watoto wa Misri, wa Israeli, wakati walitoka Misri, walifika pahali wakaanza kupigana, kuletani ya sinda, ni wewe, mpaka wakati kafika, na ndio Isaia akasema, njoni nyote, tusemesane. Sasa ni wakati wa Kenya, makanisa, seneti, na nguvu zote, na jinsi, tuungane pamoja, kama watu wa Kenya, tuweze kusaidia Mkenya, kwa sababu nataka kuambia jinsi Kenya ni ya mtu mzee, ni ya mdogo, ni ya kila kitu. Na ninataka kuhakishia jinsi hii Kenya ni yenyu. Ukiangalia sisi miaka ile iko sisi tunaondoka, kwa hiyo nataka mtushikilie na nyinyi mfanye kazi vizuri ndio muweze kulete matunda na kumaliza na kutengeneza economy ya counties na pia economy ya Kenya mzima. Pia hata mambo ya agriculture, kule kuna agriculture, kuna agriculture, kuna trendy, kuna cooperative. Pia hizo department, hiyo kabe insekitari wafanya pamoja. Ndiyo pia county government, ipatiane every county, mapower ya manji. Ndiyo wapate hile kazi ikipiano kule, kusimekane watu wakubwa, wase, wasiende kwa hile na kutavuto masamba. Kila njensi wale wako na mavikira ya kulima, na pia waise kulima ndiyo hiyo masao yao. Iweze cooperative, iwapatie pesa walime, na pia trendy itapute soko huko inji ya ngambo. Kwa hiyo Bwana Speaker, mimi naunga mkono. Nikimalizia nataka kuhakikishia njensi, kilio yenu Mungu ameisikia na serikali na Kenya na Kenya hiyo kilio imesikika. Nikimalizia Bwana Speaker, hiyo kitu yote ikifanyika utakuta economy ya kaunti zetu 47 hatutapigana na economy ya Kenya itaendelea vizuri na Kenya itasimama. Kwa hivyo Bwana Speaker, nikiwa senator wa Embu County naunga hiyo mazungumzo tuweze kutembea pamoja. Ni mimi senator wa Embu County ambaye ni Daktari Alexander Munyi Mundigi ambaye ni deputy party leader wa Democratic in Kenya Kwanza. Asante Bwana Speaker, naunga mkono. Asante. Professor. Mr. Speaker, I wish to join my colleagues in supporting this particular motion. I believe it is long overdue, but I think we are there. Mr. Speaker, I must take this opportunity to give my condolences to the families that have lost their dear ones. We have lost great leaders. Some people say youths are future leaders. They are not future leaders. From what happened last week, they are leaders of today, Mr. Speaker. I must accept that. Secondly, I wish to those who are in hospitals to have quick recoveries. Mr. Speaker, I remember yesterday when we had a brief meeting. I asked the meeting
What is the end result of this particular debate? And I remember, having been around for a while, we normally debate day in, day out, but the result is zero, and I hope this one is not going to be zero. Mr. Speaker, what we have seen, it must have taught us a lesson that we need to learn from the happenings in this country, both national and the county level. Mr. Speaker, I wish to congratulate the young boys and girls who have actually volunteered, who have sacrificed their lives, their time to put things right. They are actually great leaders, Mr. Speaker, according to me. Mr. Speaker, I remember there were several challenges on that particular Tuesday where people were running for their lives. I have watched a very serious young girl on a YouTube last evening where she was actually confronting a police officer and telling him, do whatever I want to do, but I'm here for the right of Kenyans, I'm here for my right. She must be a hero, and I hope her name is called Shakila. She's a great leader and she's a hero in this country. Congratulations, Shakila, though I don't know you, and the rest of young boys and girls who have volunteered. Secondly, Mr. Speaker, I must congratulate the president of this country for having listened to these young boys and girls. If he actually didn't return back that particular bill to the National Assembly, we would have been in a different situation in this country today. I think